maria matari over here. Yeah. Droni ni rasho kiri hari ya kitodo. Hado harori tera la transformer. Adoa mata na hadi timo vaya kuta kumera ati. No, kama no, ida kaito gile mute na hadi timo vaya hadi kidi na dia tuma doa kuwa. Nina doa kama no kure wa fisiri hadi amri muga ni mizito mashari no ruhami ya kula hadi timo. Kwa tuwa kile kigani ya department. Tizmo ya kwa kwa mmoja wa tuwa mashari ya daktari na no du magira. Na mwa ida ka ni dia doa hadi kidi. Tangu tuwa gile besha hadi timo ya ho. One. Yes. Ukariha besha chiriki muga ya chiriki. Nitoa ya biashara CDF. Tuareha kwa wadhitima ni watu hayo becha igeta ichio tuke tuikiria doa wadhitima na liwa doa shadhitima wa ikuru wa kudukuliku tuwa milioni dhano tuwa negera doa lea matuwa milioni dhano kwa liu tuikiru wadhitima ya milioni ikumi tuikiru wa ya milioni ikumi kule rege yitu tuwa hayo nedhirikari iyo kukule kwa power ili ya last mile liu wadhitima isho shiodheri tuwekila kudukuliku na tuina PS mwela muno Kula utaidia muno, yes ili Alex ni mbudu mwega muno, na ni gwira adu, mareke, matuhe kena ihenya, maradhi maadiki liye, kula utaidia itima, tukiridia itima. Togo dole matena itima, uvaya, itima na yoka. Itima ni uka, na maadiki liye, madhi wabishi akwa, maadiki liye, mekiru wadu.